mengine mengi. Na kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee kaunti ya Makueni ambako wakazi wa sehemu ya Sultan Hamud huko Makueni wameomba kusonga ama kukaa kando na barabara ambayo inatarajiwa kufanyiwa upanuzi ili kuimarisha mabomba ya kupitisha maji taka. Wakazi wa mji wa Sultan Hamud Makueni wamekuwa wametakiwa kuondoka katika maeneo hayo ambayo yako kando kando tu ya barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea hapa jijini Nairobi na barabara zingine mjini humo ili kuruhusu mitaro ya maji taka kuwekwa na kunadhifisha sehemu hiyo. Hii ni kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye alisema kwamba ama baada ya soko hiyo kubainika kwamba kuna mfumo mbaya wa mifereji taka na mabomba ya kupitisha taka. Amejenga nyumba na hataki tuweke mtaro. Na hiyo mtaro si kwake. Mtaro ni public utility. Nimeuliza waziri ambaye anasimamia pale kwa ule mtu anaitwa wa polisi apatiwe notice tuweke mtaro. Kama atakubali tutaiweka kupitia kwa sheria. Nitaleta tingatinga hapo. Nibomoe tutaweka mtaro. Ndio maji Sultan ipite. Na mahali nimepita nikajiuliza moto ikawaka hapa. Hata hiyo fire extinguisher itapitia wapi? Unajiulizanga hiyo maswali? Mtu amejenga juu ya caravan vizuri na kwa sawa. Ile ni milima, flooding ikatoka na huko. Si utabebwa? Yes, tukubalieni tuwapangie soko. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya watu ambao wanaoishi na ulemavu wa kusikia ya Trisa